Na bila shaka basi mtazamaji wa TNG Media, ajali imeweza kuripotiwa kwenye barabara ya Nairobi Expressway eneo la Mlolongo. Karibu, hii ni TNG Media and of course kituo nambari moja ambacho kinakupa taarifa kwa masaa 24 chini ya saba. Tafadhali subscribe. Moja ipo kati taarifa ambazo tumezipokea sasa hivi ni taarifa ambazo zina husiana na barabara ambazo sasa hivi zinahusu ajali ambayo imeweza kutukia katika eneo la Mlolongo. Unafahamu kwamba ni eneo ambalo hapo majuzi ajali imeweza kupokea. Sasa gari la aina ya sako ya Emba Sava limeweza kupiga gari aina ya Prado, na uokoaji unaendelea. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi.